Chama cha wanamitindo kaunti ya Trans Nzoia kinalalamikia kutelekezwa na serikali na kaunti na ile ya kitaifa hali ambayo wanasema imelemaza pakubwa sekta hiyo. Colin Shitabaya ameandaa taarifa hiyo. Kufuatia idadi ndogo ya kina dada wanaojitokeza mashinani kushiriki mashindano ya kumtafuta malkia wa utalii nchini, mashirika mbalimbali kaunti ya Trans Nzoia yanashinikiza serikali za kaunti kuandaa mashindano hayo mashinani mara kwa mara ili kuwapa fursa wanamitindo kukuza talanta zao. Mashindano hayo husaidia kutambulisha kaunti na rasilimali zake, kuvutia wawekezaji mbali na kuimarisha uwiano miongoni mwa jamii na kabila tofauti mbali na kuwapa kipato. Kama siku ya leo si mambo tu ya kama catwalk, pia inaonyesha uwezo wa mtu kufikiria, kujibu maswali kama au wanaowania taji hili. Wameyasema haya baada ya hafla ya kuwatafuta washindi wa B na Bwana Ernovela mjini Kitale, tamasha iliyoandaliwa kwa ushirikiano na wanachama wana mitindo kaunti ya Trans Nzoia pamoja na mashirika mbalimbali ambaye amekiri umuhimu wa serikali na jamii kuwekeza zaidi kwa talanta. Tunawaandalia, itakuwa baada ya kila mwaka ama miezi sita hiyo tutaka kama organizing team, then tunaandaa kitu kama hiyo na washindi watakuwa grand ambassadors. Na modeling si compete peke yake, ni jambo la kuhusu tabia lako ni gani, unachukuaje watu wengine, how do you communicate with other people, so it's a good venue for young people. Aidha wanamitindo kanda hii wamekiri kujitahidi zaidi kuondoa dhana kuwa wanamitindo bora kutoka miji mikuu na maeneo yaliyostawi bali sio mashinani. Bila shaka waliobobea katika mashindano haya wana hamu kubwa ya kuendeleza vipaji vyao katika mashindano mengine katika taifa hili, huku wakitoa wito kwa serikali kuwapiga jeki ili kuendeleza fani hii. Collins Shitabaya, Runinga Citizen, County ya Trans Nzoia.